Now, kuna show ingine ya Power, which is called Kipawa, na about 2 weeks ago waliyo streamio, na in that interview, walimuliza kati ya ngumi mbwegze na jamu anatambua gani, which alisema mbwegze, yani anatambua mbogi genje. Madocho, the other day, triomio alikuwa ndani ya nyumba akasema anatambua ngumi mbwegze mbaya sana. Yeah, ni mbwegze ama ni jamu? Unatambua ngumi mbwegze ama jamu? Mina natambua mbwegze. Actually, ngumi ni mbwegze. So not long ago, wali osigota city members, that is Madocho na mbogi yake, which ndeka link to the video, na kwa hiyo interview, they were told that trio alisema natambua ngumi ni mbwegze, na juu walikuwa na beef na mbogi genje wakamua kudis trio mio. Formation. Una digi riang ni gani? Yes. Riang siya tubanjangi na mapikin waruko. Una kemba? Yes. Jubado kale kapikin kana sauti ningri ya kiseba. Mse kama trio, siya teta cloud raise atafta na ule ni mtu ya tuwezi ogea na yeye hivi ya kwa street. Minu mepata na yeye, siya nakatu wapa mepata na yeye mara nyingi, lakini atuwezi agiu. Jubado ni teenager. Akona teenager, ya tuwezi patana na teenager. Mse mwenye anastay kwao, anashare na masista zake sabuni na maburo zake. Sini waseba na siti na jijua. Tunajinau. Wase wengi wame come through kusupport trio, na one of them is Maddy Things, who is one of the Mbogi Genje members. Alicheki this video na haka respond akisema, sindo kusema tunawasha kila idhaa na hakuna kitu mneza du. Mko wengi na mna ideas, mziki sienu, tafuteni mboka hata kwa kisiagi. Bien from Sauti Sol alisema, trio getting money and broke niggas talking shit. And finally, trio Mio's brother at Big Ting alisema, wache kuongea wende studio, trio atawasha baba kubwa na wasugwe vizuri. Hashtag I rest my case, wait for the trio comeback. Too bad trio ako shule, tungekotisha wana this freestyle, na pia kolabo ya Mbogi Genje na trio Mio inaweza.